Na wewe ndio unakuona ukiinterview watu. Why would we as a country support gayism and not support polygamy? Surely. Ilifika mali wapi nyinyi wa Afrika mkaanza kusupport wanaume wapende wanaume? Mkaacha kusupport wanaume wapende wanawake wengi? Surely. Ili tu pia niliona, nimeona usherati inauza. So nikaamua huko Tala. Unaona watu wamejaa Kilimani, Kilimani wamekosa space. So sasa ninawataka kuwa offload. We are not winning when we are getting endorsements, when we are working for other people. We can. Nimesikia hiyo propaganda. Na watu, hiyo kwanza ni insult. Kwa nini mtu ananiona tu anaona anaweza kuwa MP? Si unione kama rais. Ama unione kama makamu wa rais. Si unione bigger ama governor. Retire. Nataka kutaya nikiwa na 40 years. Me by 40 I want to be there. How old are you? Na manage mabibi zangu. Sijui kama umesikia hiyo rumor. You've seen a lot you're doing pale Ivo Martin de Porres. Absolutely amazing things. Na tumona you bought land as well. Yes. Is it for, what is it for? What is it for? So ideally I've bought like a 5 acre piece of land uko home. You see my village is next to Donyo Sabuk. So really inakuangani, it's more of a tourist destination ni vile iko Kambani hii ya maji. But goal yangu ni ninataka kujijengea platform yangu kama hii ya kukuwa nafanya usanii. Hiyo kitu Dave Chappelle alifanya during COVID. I'm really trying to move away from the city, my dear. For the last 3 years, Mimi have been rebranding and moving out. I want to be able to, you see, si utafuta manze, hiyo sana yetu ukipata ngiriso tano na unataka kufanya show, unapata ngiriso tatu ni ya kulipa venue, ni ya kulipa security, ni ya logistics. Uko Amerika kwa kina Dave Chappelle, akiwanga na ngiriso tano na anataka kufanya show, watu so tatu waenda wabai ngiriso so, anapata ngiriso tisa. So unaona hiyo shida, that artist wa Kenya before hata uwanze uko disadvantaged. So mina set platform for myself to be able to do entertainment. I want to bring world to my village. Yeah. I've built a school. The goal is once I complete building the school, I want to be hosting the parents of the students that I'm hosting in my own property. I want every year, hiyo kitu unaona nafanya kila mwaka hapo St. Martin de Porres, that watu wanapanda gari, wanaenda Tala. Whether ni hivyo vile akina Didi Nyoro walikam, ama hivyo vile akina Kawaya walikam na Bahati last time. Ninataka kila mwaka, I do a big comedy event in my village on my own property. Na sasa the good thing about it, nimeamua kujenga pia cottages around it. So that now, I'm able to accommodate you guys when you come. Yeah. Watu wanakuja ideally tu pia niliona, nimeona usherati inauza. So nikaamua huko Tala. Unaona watu wamejaa Kilimani, Kilimani wamekosa space. So sasa ninawataka kuwa offload. So pale Tala, na ni 1 hour, ninakutengenezea kanyumba kazuri, iko wifi, iko kanyasi mzuri, imepandwa. Ukitaka ni kuchekeshe jioni, hakuna shida, mimi nakuchekesha. So really, mimi Tala is not far from the city. And so I've decided to, as young as I am, to start going back to the village, to start developing. I want the Chipukizi name and the Chipukizi thing to leave a legacy of, I need to leave a platform that can live without me. Yeah. That na unajua sasa pia sisi Kalondu hawa wasanii na wewe umetuona. Tume advertise sana vitu za watu. Tume advertise ma kampuni za betting, tume advertise ma ploti za watu, tuka advertise ma bar za watu. Mimi ujiuliza sisi wasanii tuka advertise vitu zetu hivyo. Hiyo do it because the fact that mtu anauza magari haimaanishi ati yeye ni bosi. Ako too busy kama mimi. So nikienda kushinda kusema oh God bless me today I met with the Kalondu Kalondu Travels. They have said that I'm their new brand ambassador. I'm going to go to sijui wapi. Sijisaidii kama artist. Nafaa niende niseme manze niko na Chipukizi cottages wadau. Kujeni next week nimesota. Nataka book apartments ndo nipate kitu. Watu wanakam napata pesa ya ukweli. Then napewa ngiriso moja na bado naenda ninatumia 50 kushoot. Umenipea 100k nimetumia 50 kushoot. Quality juu umeniambia level yangu iko juu. So ideally mimi nataka kufunza wale young artists that this small money we are making, we are not winning when we are getting endorsements, when we are working for other people. We can put our craft into our own properties. So that to make dough direct. So that's a whole idea for the land. It's mimi Chipukizi ayuko. Mimi nimemalizana na town. Nimezunguka, nimeenda hiyo USA, nimeenda Uganda, nimeenda Rwanda. I have seen. Nimeenda State House. Nimefanya everything I can see. Nika realize we are artists, we are famous people, but we also need to start thinking differently. We don't have to
remain in the same box forever. Yeah. So but, yeah. But kuna wasi wanasema all these things you're doing for at uko ushago zinako prepare for 2027. Nimesikia hiyo propaganda. Na watu hiyo kwanza ni insult. Najambia kwa nini mtu ananiona tu anaona anaweza kuwa MP? Si unione kama rais. Ama unione kama makamu wa rais. Si unione bigger ama yeah. Governor. Yeah. If I wanted to vie for politics, ningevie during Uhuru's time. Ningevie hata when the current president was campaigning. Yeah. I don't aspire to become a politician, my dear. I don't know how to be a politician. Mm-hmm. I can act like a politician, but honestly, mimi mambo ya siasa siko, but sasa maneno za watu wazita nizuia nijicompress. Mimi I live. Yeah. Na pia time inakaa hiyo story ya siasa. Tunaweza kosa kusimama tuitishe hizo viti. Lakini hawa watu wanatuona tukikuwa tunaendelea kukuwa prepared. Wajue hizi villages zetu watu wakikuja kuitisha hizo kura. Yeah. Lazima watatuambia sisi ni wananchi wa hizo villages. Yeah. Na lazima watatuambia watasaidia watu wetu waje. Kwa sababu tumekuwa vijana wadogo, sasa tumeanza kukuwa mabazu. So tukiwa mabazu wa area. Lazima mtu akikuja, lazima tusaidie wakamba wetu to be specific personally. Specifically, you will never see me vie for any political seat. Yeah. But I will fight for the rights of my people in Ukambani. Yeah. I will fight for development. I will sit on a table that is speaking on how we are going to really develop, inspire, bring change in our village. Ukambani has got the most beautiful land we have in this country. Iko na resources. Iko na watumbala walichikwa mpaka na Kapenguria 6 akina Paul Ngei. Yeah. Lakini kuna mahali na kuwa mahali unaona hii shamba inaweza saidia hata Kenya. Yeah. Unaona? Yeah. Look at our shamba. Compare when you look at this side of Syokimau and you compare with Kiambu Road. You wonder why is it that nikienda na Ukambani ndio watu wanalala saa 2. Kiambu Road watu wanalala saa 6 usiku. Ni 24 hours. So najiuliza kwani hizi shamba zetu hazina haziwezi hatuwezi develop. Unaona na ndio maana hata najenga hapo kashule hapo home. Ndio nijaribu kuambia watu wa generation yangu ukipata pesa kidogo master kuja tujenge home. Hatuna shit. Hatuna nothing. Yeah. Watu wetu wale walipata kitu walipata na wakakuja kuuza uoga town. Yeah. Na tuko na so many young people. Kalondu sijui unajua wakamba wangapi wako kwa space yenye huko. Very little. So mimi siasa siko. Lakini nitapigania maendeleo ya nyumbani. Juu nataka kuretire. Nataka kuretire nikiwa na 40 years. Yeah. Me by 40 I want to be done. How old are you right now? I turned 34 this year. Mm-hmm. So niko na mwaka moja ya kuacha kuitwa kijana. Mm-hmm. Then after that now mimi by 40 I'll be fully retired. Yeah. Whether in a civil servant, whether ni mambo ya comedy, whether ni usanii, mimi ndakuwa bazu. Yeah. Natembea tu nikiangalia na sasa ndakuwa na manage mabibi zangu. Sio kama umesikia hiyo rumor yao. Hiyo tutaongea siku nyingine. Tutaongea leo tu. Tutaongea siku nyingine. Polygamy, tumesikia wewe hapo kwa polygamy. But why would you, Kalondu na wewe ndio unakuona ukiinterview watu? Uh-huh. Why would we as a country support gayism and not support polygamy? Surely. Ilifika mali wapi nyinyi wa Afrika mkaanza kusupport wanaume wapende wanaume? Mkaacha kusupport wanaume wapende wanawake wengi? Surely. Mimi hiyo ndio kwanza reason moja. Mtu akinijibu hiyo. But nimetoka pia kwa polygamous family. I have lived and I have made a conclusion. Yeah. That I think for me to be able to live the kind of life that I want, not that I am looking for many wives to marry, but I believe that I think a man must have more than one woman. It is not possible for a man to, well, it might be for some. Yeah. But I think men should be allowed. And it's not I'm able to get chicks and sleep with them conversation for me. It's I'm able to provide for. If you are responsible enough to take care of yourself and take care of other people, if you can fully take care of a family and you feel like you can fully take care of another one without them struggling and yourself, then why not? Why not have the conversation with them instead of kufanya vile wewe vile kupata ndio unyime Kalondu kazi. Juka Londu anashinda hivi anangoja watu na tudem wakicheat wenye wamemari. Unaona? Most of mimi ni kijana, mabesi wangu wengi wameoa. So unaona watu vile wanateseka na Gen Z hapa mbwembwe mambo inachemka. Si you set, si utafute pesa. Utafute pesa, utafute mali, utafute shamba, utafute watu wako, upate mmoja, ukisikia unataka kuongeza umwambie mama. Yeah. Wewe set, wacha ni set.
Max for you ni wangapi maximum wives? My mzee had 7. Mm-hmm. So when I was younger, I was trying to beat him. Mm-hmm. But so far, I think I have qualified. Kuna shortlist nilikuwa nimefanya. Mm-hmm. Saizi kuna wenye wameshika vizuri ni watatu. Mm-hmm. Shortlist imepiga, but pia there is a new list. Yeah. We have like a 10. Mm-hmm. 10 untouched list yo tunaanza ku review. Mm-hmm. But niko na watatu. Yeah. Wenye naona tukielewana, we are still talking. Yeah. Once kuna moja anakataa. Once we align, mm-hmm. I'll be able to settle with you. Yeah. So two of them wameitikia, moja amekataa. Akitikia, do you do a grand wedding to all together? I'm not married yet. So yes. For now tuko interview faces. Yes. So naweza ongea hivi vyote na pia niende unitolewe. But wewe uko na mtu? Sina mtu but sikutaki. Chifu sikutaki, sitaki polygamy. I don't want you. So yeah. Subi ambaye. Subi ambaye. Ukikosa mtu, I have a shoulder you can lean on. No, thank you very much. Ah,